Na ndio mnaona 2013 tuliunda hii serikali ya Jubilee kwa kutumia muungano. Tuliunganisha TNA na URP na UDF na New Ford Kenya na BAS na chama ingine, ndio ikakuwa serikali ya Jubilee. 2017 kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura yenu na usaidizi yenu na maombi yenu, tunataka kuunganisha hii chama yote iwe chama moja ya Jubilee. Ndio kwa kweli tukisema hatutaki ukabila, we want to match our words with our deeds. We have finally agreed that if we were to go to elections of 2017 as we are, as our Jubilee parties are there, we will win elections. We will win elections even without coalition, we will win. But if we want to change our country and make history and change the history of this nation, we must win the elections and unite the people. Vile umetangaza, vile rais ametangaza, ni kwamba lazima sasa tuunde chama. Chama ambacho itaunganisha Wakenya kwa jumla. Kama ile chama ya ANC uko South Africa. Kama ile chama iko Tanzania. The party that shall unite the Kenyan people, so that we move together as a nation.